RFC head coach Bernard Mwalala was fitted as the Fidelity Insurance S-Jack coach of the month of August. Bandari went unbeaten, collecting 12 points from 4 games, which included breaking champions Gor Mahia's unbeaten run. Mwalala was rewarded with 75,000 Kenya shillings and a personalized trophy from Fidelity Insurance. Mwalala, who joined the Dockers mid-season from Zoia United, started the month with a 3-1 victory away to Posta Rangers. Kwa sasa kama coach, mimi mpango wangu kwanza ni target ya mechi tano ambazo tutaanza kucheza kuanzia Disemba 8. Nadhani baada ya mechi tano sisi kama club sasa tunaweza kuweka malengo, tunaweza kuweka target zetu. Kwa sasa ni kwanza tujaribu kabisa mechi tano za kwanza tupate matokeo mazuri, and then tutaset targets kama team. Nadhani